Chachu kidogo huchachua donge zima. Haya ni maneno katika kitabu cha Wagalatia 5:9. Hii ni kusema kwamba donge sio lazima liwe na chachu kila mahali na sio lazima liwe na chachu nyingi. Kukiwa tu na chachu kidogo inaweza kuchachisha donge zima. Biblia inaposema chachu inamaanisha dhambi. Pia katika Mhubiri 10:1 inasema hivi: kama vile inzi waliokufa huacha harufu mbaya kwenye manukato, ndivyo upumbavu kidogo huzidi nguvu, hekima na heshima. Wapendwa, hii ni kusema kwamba Biblia inaposema ya kwamba kama vile inzi waliokufa huacha harufu mbaya kwenye manukato, ndivyo upumbavu kidogo huzidi hekima na heshima. Kumaanisha kwamba kukiwa na tendo kidogo tu ambalo halimpendezi Mungu ndani ya maisha yako, kumaanisha kwamba litachafua wokovu wako mzima. Chachu kidogo huchachua donge zima. Sijui ni dhambi gani ambao unaiona kama ni ndogo ndani ya maisha yako. Sijui ni matendo gani ambao unaona kama ni ndogo ndani ya maisha yako ambayo hayampendezi Mungu. Huenda labda umeokoka, unafanya mambo vizuri hapo kanisani mwenu, wewe ni mtumishi wa Mungu, unatumika, unaomba, unafanya kazi ya Mungu vizuri, lakini kunalo tendo ambalo umekatalia. Kunalo jambo moja ambalo umekwama nalo ndani ya maisha yako. Kuna kitu ambacho unaona kana kwamba si kitu kikubwa ndani ya maisha yako. Jua ya kwamba hicho kitafanyika mlango wa ibilisi kuingia ndani ya maisha yako. Na hicho ndicho ambacho shetani atakitumia kukuwa na madai juu ya maisha yako. Atakuwa na haki juu ya maisha yako kupitia hicho kitendo ambacho umekatalia. Umeokoka, lakini labda bado kuna tamaa zimekatalia ndani ya maisha yako. Unaichukulia kana kwamba sio kitu. Labda ni hasira unachukulia kana kwamba sio kitu na unaendelea tu. Ushughuliki kuhakikisha kwamba hili jambo liondoke ndani ya maisha yako. Hiyo hasira ulio nayo ambayo inaonekana kuwa kama ni ndogo itasababisha Mungu akuache. Itasababisha wokovu wako unuke. Itasababisha wokovu wako unuke harufu mbaya. Kwa sababu hasira inaweza kuonekana kuwa ndogo. Kiburi kitaonekana kuwa kidogo tu, lakini kitasababisha wokovu wako wote unuke harufu mbaya. Itasababisha wokovu wako wote uchafuke. Itasababisha Mungu aondoke ndani ya maisha yako. Kwa sababu neno limetuambia, chachu kidogo huchachua donge zima. Sio lazima iwe chachu nyingi. Chachu kidogo tu ambao ni dhambi itafanya wokovu wako mzima uchafuke. Itafanya shetani awe na haki juu ya maisha yako. Itafanyika shetani awe na nguvu juu ya maisha yako. Atakuwa na madai juu ya maisha yako, maana uko na alama yake. Sio lazima zikuwe nyingi, hiyo ndogo tu. Hiyo mizaha tu ya kiusharati kidogo itachafua wokovu wako. Itatia doa kwenye vazi lako. Itasababisha shetani awe na mamlaka juu yako kupitia hilo unalolifanya. Itasababisha shetani awe na mamlaka juu ya maisha yako. Atakuwa na madai. Hata unapoenda kutumika mbele za Mungu, anasema ya kwamba huyu ako na alama yangu, yuko na alama yangu, kwa hivyo huyu ni wangu. Unakumbuka kuhani mkuu Yoshua katika kitabu cha Zekaria, ambaye aliposimama mbele za Mungu kuhudumu, kwa sababu alikuwa na doa kwenye vazi lake. Hili doa ambalo lilikuwa ni dhambi lilisababisha shetani akasimama kando yake kuweza kudai haki juu yake. Doa ndogo tu. Hilo vazi zima halikuwa limechafuka, lakini hilo doa tu kidogo
likapatia shetani mamlaka ya kudai haki juu yake. Ni nini ambacho umekatalia leo? Hiyo hasira ambayo uko nayo, hiyo tamaa ya usherati ambayo uko nayo, huo uongo ambao uko nao, uko tu na moja kati ya hizo na ushughuliki kuachana nayo. Tambua ya kwamba itachafua wokovu wako mzima. Itasababisha Mungu aondoke ndani ya maisha yako. Itasababisha Mungu akuache. Kama wewe ni mtu wa Mungu umeokoka, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hakikisha ya kwamba umeondoa chachu yote ndani ya maisha yako. Lilia Bwana ya kwamba aondoe chachu yote ndani ya maisha yako, ili ya kwamba hii chachu kidogo tu isisababishe ukakataliwa, isisababishe ukakosa alama, ukaachwa nje. Hiyo siku itakapokuja, atachukua walio wakamilifu. Hata kuja kuchukua walio wakamilifu 90%. Atakuja kuchukua walio wakamilifu 100%. Umeacha chachu yote ndogo, itasababisha uchafuke kote. Kwa hivyo chungana na chachu. Itachachua wokovu wako wote. Itachachua huduma yako yote. Itachachua maisha yako yote. Uachane na hiyo unaiona ndogo ndani ya maisha yako. Lilia Bwana aweze kukuondolea hiyo chachu, ili ya kwamba uwe mkamilifu machoni pake. Unaposimama mbele zake huna madai, usifiche hiyo chachu. Kama imekulemea, heri uongee ili ya kwamba upate mashauri. Heri uongee ili ya kwamba usaidiwe katika maombi, upate mwelekeo, ili ya kwamba usiwe na chachu ndani ya maisha yako. Shetani atakuwa na madai, atakuwa na haki juu yako.